people don't love hip-hop. They're forcing to come in industry. They're forcing us to listen for hip-hop. But we don't love hip-hop music. So actually what I can say, hip-hop music does not exist in the whole world. Even Rick Ross should stop doing this with African enemy artists. Kopa Mama Village na tuweza kukutana na jamaa fulani hapa, jamaa anaopiga mwingi hapa Mombasa. Lakini jamaa story yake kidogo, anaenda kupinga wasanii wa hip hop especially pale Calligraph Jones na Rosary kutoka pale TZ. Je, ndio tumueleze yeye nani na kwa nini anawapinga wa jamaa? Vipi bro? Freshy, I'm good. I'm doing good. Yeah. Simba la madot. I thank God. Sema ile. Na simba la good. Yes. Inakwaje lakini? I'm good, nashukuru. Yes. Yeah, niko poa. Nimeza kuona kwa Insta story yako pale, unaweza kuandika kwa leo umtambuka sana Calligraph Jones. Hii inakwaje bwana? Simtambui OG because hip hop music does not exist in the whole world. Why? Hip hop music does not exist in the whole world. I can tell even Rick Ross. Hip hop music. People used to listen for hip hop music, but nowadays there's no hip hop music. Actually, when you come in Kenya, we have things like urban tone, things like gengetone, but hip hop music does not exist. I don't know why. Even Rick Ross is coming back to collaborate with Africans and anataka to bring up the hip hop industry ambapo haiexist. Kuna watu ambao waliretire na wakastaafu vizuri, people like Jua Kali. Walijua this thing is not selling anymore. Angalia streams za hip hop music sahi, na angalia streams za muziki mwingine. Haufanyi bro. That's why you'll see them on the platinums and top and other artists kama Mario and whatever. Hip hop music does not exist. Calligraph Jones should go back home and sit na wajukuu kama ako nao. Kama hana tafute mbegu mvua inanyesha. So Calligraph Jones wacha kusumbua wa Kenya. Hakuna kitu unaimba, enda uambie Rick Ross. Ndio maana juzi Kenyans walishtaki account. Akienda kuingia live na Rick Ross. Because wa Kenya hakuna kitu walikuwa anaenda kusikia kwa OG na Rick Ross. There's no hip hop music in this world. It doesn't exist actually. So, what do you think your collaboration ya Rick Ross na Calligraph failed? It's because we don't love hip hop. People don't love hip hop. They're forcing to come in industry. They're forcing us to listen for hip hop. But we don't love hip hop music. So actually what I can say, hip hop music does not exist in the whole world. Even Rick Ross should stop doing this with African enemy artists. Hakuna kitu ingeenda. That's why Kenya alishtake Calligraph account ikashatua chini before ingie live na Rose. Hakuna kitu. Na Rosary alikufanya nini Rosary? Rosary ni mtu tu atafute ndoa oleke, kwa sababu hata kuimba achie wanaume, si mambo ya kurap. Akitaka kuimba aimbe kama Zuchu, aache kuimba mambo na kurap. Rosary, so who is Rosary? Rosary, I feel like hata ni Mkamba Mkikuyu huko, hata afai kukua TZ. She's not, wewe unasikia nini Rosary anaimba kama ha, sijui na maombo na nane na ha. You don't listen to that stupid music, bro. Apart from Calligraph Jones, yes. Unampole Octopizzo? Number 8, anamkubali kwa sababu amenyamaza, haimbi hip hop. Angekuwa anaimba hip hop, bullshit. So who is Octo? Wote jora moja. As long as you unaimba hip hop in this nation, I don't recognize you. Mziki sio hip hop. No. Mziki ni bongo music, gengetone, urban tone, but hip hop no. Hata niliambia kijana wangu Steve Simple boy asimbe hip hop. We don't listen to hip hop. There's no streams in hip hop. No. Na wakalinali hapa Kenya wanaweza kuvuma Abaton yao. Je, sio wanapiga hip hop yao? The boys are doing well. Actually, the boys are doing well and we do appreciate, we love it. It's a good thing, huh? Yeah. Thank you guys, umekuwa hapa na nani mwenyewe? Unyongo ni comedian of course, mtoto Mluya. Lamasima Dangote. Oh, how you?